Unapigania kampuni nini? What do you know about marketing and advertising? Hata kama sijui kitu tu niko sure najua street hustle sirudi tena. Kwanza after Esco. Wewe suko na unyama wewe. Kone is the one to blame for all of this. Sasa uki blame kone ndio utanirudishia Esco ba. Utanirudishia Esco ba wewe. Malenge. Missed meat matumbo. Kaimati. Sasa hizo ndo nini sasa? Ujana ni kujapi kwa desk yako kucheza na hizi simu zako. Becky, please. Sitaki kusumbuana na wewe. Na naona nitakisa leo yangu. So, just give me my money and I'll be on my way. Nitakulipaje na already nimenyima advance? Is that my problem? Kwanza if you don't give me my money, I'm going to tell all your subscribers you're a janitor. You wouldn't dare. And I have pictures and videos to prove that. Itabidi umedelete hizo vitu saa hii. Or else what? Last one. I said, or else what? Stella. Ah, Stella, pole sana for the mix-up. Wajonga sangine wa wadoso na jisikianga hizo job zao ni important sana. Sisi wengine, tulikuja Nairobi kupaka miti mafuta. Sorry, lakini mtahafu. Raki, kwa tuwa kupigia Judith mshoo nini? Mshoo. Stella nafakuwa home and acheza ovyo. Ah, Stella, kuna vile nalika tutakweka kidogo. Sababu na jolabda washa enda lunch. Surajua wa supervisor wewe? For how long? Kitu... 1 hour hivi. 1 hour yote? Ati neza take longer juu as it is hata sahi hawachukui simu. Na vile nasikia huku mende na panya wengia 9 to 5 kama employees. Yeah, mzee mpaka zina sign in. Na unajua lazima tuspray leo. Tuspray leo. Mina kwa mtakuja 2 months baka tubalize waiting list. Kwanza na vile kunguni huzaana. Kunguni tena? Unajua panya uleta mende. Mende zinabeba kunguni. Na nyinyi mnabeba kunguni mnapeleka nyumbani. Acha nikwambie, within 2 months, mtakuwa clients wetu. Kwanza wewe nakuona hivi ni kama uko unaishi kwa cupboard sit up hivyo roisambu. Nakwambia siku moja utaingia kwa nyumba, ukute zimezama yako sufuria mpaka zinakuoshea vyombo.